Huku shule zikitarajiwa kufunguliwa kuanzia Jumatatu wiki ijayo, muungano wa walimu tawi la Garissa unaitaka serikali kuhakikisha kwamba shule zote zinapata maji kwa wingi wakati huu ambapo kaunti hiyo inashuhudia msimu wa kiangazi. Mwanahabari wetu Faisal Abdirahman anazungumza na Abdirazak Hussein ambaye ni katibu wa NAT tawi la Garissa. Huku ikisalia chini ya wiki moja kwa shule kufunguliwa kwa ile amrisho iliyotolewa na Wizara ya Elimu, wakaazi pamoja na wasimamizi wa elimu wakiongozwa na katibu wa NAT tawi la Garissa wanasema kuwa kuna mambo mengi yanafaa kufanyika kabla shule kufunguliwa. Kwani anasema hakuna madawati ya kutosha, kuna zaidi ya wanafunzi 90 kwa darasa moja na ingali madarasa pia zinahitajika, na vile vile wanasema barakoa na mambo kadhaa kwa msimu huu wa corona inavyohitajika wizara zilete katika mashule kabla wiki ya kufunguliwa shule haijafika. Nitaweza tu kuongea na katibu wa NAT bwana Abdirisaka aweze kutueleza wakati wizara inavyotoa amri hiyo hali ilivyo katika kaunti ya Garissa, kwani pia msimu wa ukame pia umekaribia. Bwana Abdirisaka, asante sana ndugu yangu. Ni vile ulivyosema, kwanza tunatoa shukrani kwa serikali kwa vile imepunguza hiyo uzito kwa wazazi kufanya watoto wakae nyumbani. Hiyo tunatoa shukrani kubwa sana, na vile tena tunatoa shukrani kwa sababu hawajawaachilia watoto wote wakuje kwa shule, kwa sababu hatujui vile mwenendo wa hii ugonjwa itachukua. Lakini bali na hayo, bado tuko na changamoto hapa na pale ambapo tungeomba wizara iangalie kabla shule zifunguliwa, kwa sababu kuna manao ambao wana mashule ambao zina maji mpaka sasa, na unajua bila maji itakuwa ni shida. Matangi pia walimu waambiwa wale wakuu wanahitaji matangi ya kuweka maji, kwa sababu kuna mahali zingine ambapo maji hamna na tunahitaji storage tank, yani mahali tangi ya kuhifadhi maji. Kwa hivyo na walimu sasa vile tunavyojua kwamba pesa serikali bado haijatuma. Jambo lingine ni kwamba kuna madawati ambayo serikali ilikuwa imesema itatuma kwa mashule kuhakikisha kwamba hiyo social distancing iangaliwe. Lakini tunatumai kwamba mpaka sasa hizi hakuna madawati zimefika sehemu hii ya mkoa, especially Garissa. Na ningeomba serikali ifanye bidii na ifanye kila juhudi zote kuhakikisha kwamba hizo madawati zifike haraka kuliko navyo. Pia kunao kuomba kwamba shule zikifunguliwa kuna thermogun ambaye inatakana itumike kwa mlango kuhakikisha kwamba wale ambapo temperature yao iko high sana waweze kuzuiliwa kuingia kwa shule. Lakini mpaka sasa natumai kwamba hakuna shule ambaye imepata. Kwa hivyo kwa ufupi ningeomba tu serikali kwamba hii siku chache imebaki, serikali itie mikakati kubwa sana kuhakikisha kwamba hiyo travel zimeshuka shule, imezifika shule, ili walimu wakuu waanze kuhudumia. Jambo lingine ni kwamba dawa ya kumosha mkono sanitizer pia haijafika, na ni muhimu sana kwa sababu yafaa kwamba kila mtu ambaye anafika shule awe anaosha mikono, na hata wanafunzi na walimu. Na nitamwambia wazazi pia hakikisho kwamba kama mtoto wao hajapewa barakoa, tafadhali wapee asubuhi wakati wanatoka nyumbani waoshe mkono, na iwapo watakuja kujua kwamba mtoto ako na dalili yoyote ya ugonjwa waweze kupasha habari kwa walimu, mwalimu mkuu, na apelekwe kwa hospitali haraka iwezekanavyo ili asije akambukize watoto wale wengine. Ni kushirikiana tu hapa na pale, na nafikiri maneno itakuwa mzuri. Kenya yini yetu. Asanteni. Na huyo tu alikuwa ni katibu wa NAT tawi la Garissa bwana Drisaka aweze kutueleza tu jinsi hali ilivyo wakati hii ambapo shule zinafunguliwa. Kumbuka shule kadhaa zilikuwa zikitumika katika kama eneo la karantini ya na wanasema wizara lazima ifanye haraka iweze kupiga dawa na ikue ni sehemu iko tayari kukaribisha wanafunzi. Kwa sasa sina la ziada. Jina langu ni Faisal Abdirahman kutoka kaunti ya Garissa.